JetX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Karibu kwenye JetX Online TV. Hii ni JetX Online TV. Leo pia ni siku miongoni mwa siku nzuri zaidi kwako haswa katika masuala ya kimichezo. Najua unafahamu ni kipi ambacho kinakwenda kujitokeza juu ya mchezo mzuri zaidi ambapo club ya Mbeya kwanza leo anaingia uwanjani kucheza na club ya Yanga, moja kati ya mchezo mzuri zaidi ambapo kila mmoja anaingia katika mchezo huu akiwa anatafuta pointi tatu muhimu. Leo club ya Yanga waliweza kumaliza mazoezi yao ya mwisho asubuhi hii kuelekea katika mchezo wao huo wa jioni kwa majira ya saa 10 kwa masaa ya Afrika ya Mashariki, moja kati ya mchezo mzuri sana. Mimi nakukumbusha tu wewe miongoni mwa wadau wakubwa zaidi ambao wanasubiria kusubscribe lakini pia vile vile kutazama mchezo huu, basi muhimu kabisa cha kwanza kuliko chote ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi uwe wa kwanza kupata kile ambacho kinakwenda kujiri. Lakini pia vile vile nikukumbushe tu kwamba mchezo wa mwisho wa klabu ya Yanga waliweza kutoa suluhu waliweza kutoa suluhu na timu ya Namungo katika mchezo wao wa sita, lakini pia vile vile timu ya Mbeya kwanza wao walipoteza. Sasa mchezo huu ni wa saba kwa kila timu na kila timu inatafuta pointi tatu muhimu ili mradi kukaa nafasi nzuri. Mimi nakukumbusha tena na tena, wakati wako ni huu, usisahau subscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi wa kwanza kujua na kufahamu kile ambacho kinakwenda kujiri baadaye.